nani mana, mana, tipsy G. Spoiler 4-3, tuko na like a boss. Leo ni kufinish kuma low. Finish kuma low, finish kuma low. Leo ni kufinish. Sasa. Mpapua? Unajua nimekuwa nikikuangalia ukitoka huko. Nikasema basi mimi leo ndo hii nimeonekaniwa. Ai. Mwanaume kama wewe anaweza toka wapi kwa wakati kama huu? Mimi. Sijui unasema. Unasema vile umeshuka style nyingine mpya. Hii ndio imetoka kwa town sahi ya. Ah, kwa sure. Sijui unasema umeshanigusa roho. Kwani unafikiria mimi ni mtu aina gani? Sana. Ai. Kwa damu. Kwa nini unaniona aje wewe? Generation. Fanya kazi huko bwana huko majuu. Kwani unasema nini? Ni mtu wa maana. Yaye. Unaweza kubadilisha. Mimi kushikilia, let me tell you one thing. Mimi nikushikilia mimi sasa yuko nikubalia mimi sasa hivi. Naweza fanya anything kwa hii dunia nikupate. Hata kama babaka anataka ng'ombe yako. Hata kama ni 40 ama hata kama ni 400 nitapeleka. What? Mimi ni mtu najituma. Nikitaka kitu unaendea. Bana wewe uwezi ningojea kwa nyumba nikuje unanikimbilia mpaka huku nje. Nitakwambia kwa nyumba. Meet my daughter, ndio msichana wangu kale kadogo. Huyu ni mtoto wako? Huyu ni mtoto wako? Eh, si ni kasichana kangu aka kale kadogo. Madam. Eh? Oh. Nimeambia utawezana. Eh, atawezana. Kwa hiyo sio. Tupatie nafasi tuongee na mama. Mama kwanza mimi. But I meet my friend. Mwana tumekuwa tukiongea sana. Hey, I might be your father, you know. Respect lazima. Enda nakuja, enda kidogo. Enda. Niongee na. Niongee kidogo na kidogo. Mamia amepata nyota. Mamia amepata nyota. Uko sure ungesema utaniona mambo yangu? Ni moja tu. Umesema ni huyu? Ama kama ni huyu mimi naweza wezana. Na wewe si unasema unaweza. Niko poa. Leo mtiki kevo. Unaacha wapi sister hapo? Nyumba naenda kuchiki kevu narudi. Si niliwaambia msiwachanange kama si yuko. We, meet my first born. Ah, huyu ni mtoto upi ani wako? Eh, jioni vile bila patanga tu live. Ah, huyu ni rafiki yangu tu. God up. Na ana mbele tu. Eh, unaendaje? Usichelewe. We, na ubaki nilikwambia uje kubaba. Ha! Ila iko chichi. Halo, Mato. We. Eh, nakuja bro. Tutaonana na wewe. Nakuja tu sahi, eh, nakuja sahi. Tulikuwa tu. Madam niko busy. Atakwambia busy sana wewe tutaongea. Sijui peka. Eh? Sita. Ah, sita. Sita nani? Sita. Eh, sura ita nani sita? Madam mind your own business. Sita. God, who's your sita? Sita sema utawezana. Uwezani nani kwani mimi ni ukuo nguo? Wewe achana na mimi. Mwanamba. Ngai.